DJ. Haya. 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 Biga hoe. Biga hoe. Vijana hoe. Vijana hoe. Mama hai. Mama hai. Abandu babihiga murembe, murembe handi, muli moyo, baba amerudi, amerudi Vihiga, munafurahi, munafurahi, hata mimi ninafurahi kurudi Vihiga tena, nikiwa hapa Vihiga, niko nyumbani. Nimeleta salamu kutoka kwa mama Aida Odinga. Mmepokea? Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kijana wa Ingo. Amenipiga simu leo asubuhi. Akaniambia mimi amechelewa kule Arusha. Nikifika Ingo nilete salamu zake. Mmepokea? Aliyekuwa mwenyekiti wa mambo ya sheria, Attorney General Amos Wako, ambaye vilevile ni mmoja wa wale wazee wa chama chetu, ametuma salamu zake. Mmepokea? Ndugu yangu, kijana yangu, bwana Haniri, ambaye alikuwa senator wa hapa, amenitumia salamu vilevile, ana shughuli zingine za kinyumbani, lakini amesema ametuma salamu zake. Mmepokea? Alafu gavana Karanga vile vile. Leo niliamua mpaka mimi nifike hapa mimi mwenyewe. Nimealikwa na huyo kijana yangu Geoffrey Osotsi. Juzi wazee wa bara la Afrika walikuja kwangu wakaniomba ati Raila, Afrika hii kuna shida. Tuna shida kule Addis Ababa. Sasa jamaa yule anatoka. Tunataka wewe mwenyewe uende pale katika Africa Union uyetayarishe. Nikatafakari kirefu sana. Baadaye mimi nikasema basi niko tayari. Si niko tayari? Niende kule, niende nifagie Afrika kwanza, sio? Sivyo? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi. Niko na nyinyi. Kenya kwa. Kenya pili. Kenya tatu. Sawa sawa. Tunataka tutembee pamoja kama nchi ya Kenya. Sasa mimi nafurahi kwa nyuso zenu hapa. Nimebaki chama chetu cha ODM. Wangapi hapa ni wana ODM? Nioni mkono hapa. ODM ndiye mama, na ODM vile vile ndiye mama na baba. Ni nini? Chama ni muhimu sana. Vijana, nataka hapo mwe kimya. Kimya tafadhali vijana. Nataka kusema maneno muhimu. Vijana, tokeni hapo. Tokeni hapo. Udugu ni chini.
Nataka watu watu mimi mzuri. Njoo pande hii. Wacha watu wanione mzuri. Sasa mnaniona mzuri sasa. Nataka muelewe umuhimu wa chama. Chama ndio ni kinga. Chama ndio ni silaha. Chama ndio ni mkuki. Ndio mshale. Ndio bunduki ya kunyakua inchi katika utawala ya kidemokrasia. Ndio sababu tuko na chama cha ODI. ODI juzi uliona kule Marekani ukifanya uchaguzi ya rais, Amerika iko na inaitwa state kama counties 50, 50 state 50, simulana namna hiyo. Lakini campaign ilikuwa inafanya tu kwa counties 7 peke yake. Makana ya counties zingine zimejulikana, zingine ni blue, zingine ni nyekundu, zingine ni Republican, zingine ni nini, Democrat, sio 7 peke yake inaitwa swing state, sio yale ambaye hajulikani wataenda pande hii au pande hii. Kuna umalaya wa siasa, ukiwatongoza vizuri wanakuja na wewe. Kana yule mwingine akatoa pesa kidogo namna hii, anaenda pande ile, sio Kenya hii vile vile na hiyo namna hiyo. Kuna eneo zingine ambayo ziko chungwa, eneo zingine ambayo ziko ile ni majani kibichi. Jani kibichi. Sisemu ingine, si unajua namna hiyo. Tunataka kupanua eneo ambayo ziko chungwa. We want to expand the space which is orange in our country. Manaka, kuna zingine wana itua swing. Swing. Tukisema hapa, Nyanza yote chungwa. Western yote chungwa. Pwani yote Nairobi yote chungwa. Kaskazini mashariki yote chungwa. Basi kuna zingine ambazo inaitwa swing. Mimi nataka mkoa wa magharibi yote iwe chungwa. Wakati tunasema chungwa sio. Tunataka eneo hii iwe chungwa flat. Biga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Wakati mnasema na mimi nione mkono. Ni jukumu lenu sasa. Tunataka iwe namna hiyo. Ili iwe namna hiyo mpaka tuwe na demokrasia ndani ya chama chetu. Ndio sababu tuliitisha uchaguzi. Nataka uchaguzi ifanyike kwa njia ya urafiki. Sawa? Leo ni wewe, leo kesho itakuwa ni mimi, sio? Sivyo? Sasa mmefanya uchaguzi mashinani, sio? Baadaye tunaenda sasa kwa uchaguzi wa ward. Si ward, sio? Tutoka kwa ward tunaenda kwa ile ya sub county. Constituency, sio? Kutoka hapo tunaenda kwa county, sio? Kwa county tunaenda kwa taifa huko, national delegates. Kule kila mtu yote atachaguliwa. Nataka chama chetu iwe na demokrasia. Tena tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana mko tayari? Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu, ili uchaguzi kija ili ya 2027 ODM kake Mungu na kwenda chama mbaya na nunda serikali. Mko tayari? Mtaenda kuunda serikali? Wakati mko tayari nione mkono. Inawezekana ikiwa kama watu wetu wamejitayarisha vizuri. Sawa?
Sera tunai, sivyo? Imani tunayo, sio? Uwezo tunayo, sio? Nguvu tunayo, ama sivyo? Kwa hivyo tunataka ODM iwe chama ambaye iko mbele huko, na tunapendana yote upande hii, sawa sawa. Huyo Soti ni kijana yangu, ni kijana supabu sana, anaangalia mbele, anaangalia mbele. Ndiyo sababu mimi nikampiga nini darubini, nikaona anatosha. Ametangaza leo yeye anataka kuwa gavana wa kaunti ya, mtamuunga mkono? Utozitosha? Utozitosha? Asante sana, asante sana. Hello, hello. Neno la pili, vijana, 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 pande kimya, kimya, kimya. Niko na maneno matatu, nimemaliza moja. Neno ya pili ambayo niko nayo ni neno kidogo sana. Neno ya pili ni mambo ya ugatuzi. Tuli hii mambo ya ugatuzi tulileta kwa nguvu sana. Watu wengi walikuwa wataki devolution, na mpaka sasa kuna maadui ya ugatuzi. Unaona, pesa haitoki Nairobi kuja hapa chini mashinani. Serikali ya counties ziko na shida, hawapati pesa ya kutosha. Tulisema at minimum 15%, lakini kizakikana nitaki iwe 20-30%, sio? Sasa mimi nasema hawa wabunge wenu ni sawasawa, lakini wabunge wanapingana na serikali ya ugatuzi. Ijenge mahospitali, ijenge masoko, ijenge mashule na kadhalika. Mnataka namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Mko tayari na hiyo? Haya, sawa sawa. Mwisho, mliona juzi mtu mwingine anaweka kule, anaweka tio, timeweka mitego, imeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yote. Simuliona hiyo jamaa? Simuliona mtego wa aina gani? Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokwemo. Halo, halo. Mtego wa panya kuingia waliomo na, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? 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 Sikieni, nataka mnisikie, nataka nisikie. Kae kimya basi, kaeni kimya. Mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na panya, akipika chakula akiweka pale, panya anakuja naingia ndani kule na kula chakula yake. Hii jamaa akapata maarifa, aweke mtego. Chaweke mtego, akachukua mtego pale, akaweka nyama, akaweka pale kwa panya. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akawa na tahadhari, akasema hii kitu ndio inaweza kuumiza watu. Akaenda kwa kuku, akamwambia kuku,
kuna kitu binadamu ameweka pale ni hatari, inaweza kuuma watu. Mimi siwezi kutoa peke yangu, tusaidiane twende tukatoe. Akasema hapana, mimi sina haja ni mambo ya mitego. Akaenda kwa mbuzi, akamwambia mbuzi, kuna shida, tusaidiane tutoe hii mtego. Akasema hapana, mimi sina haja na mambo haya. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema, hii mtego binadamu umewekea wewe. Wewe ni unasumbua yeye kwa chakula. Mimi hata mlango siwezi kuingia ndani. Sina haja naye. Nasikia hiyo. Sasa panya akafadhaika akawachana. Usiku jamaa alikuwa analala, nyoka akaingia ndani ya nyumba. Nyoka ameingia ndani ya nyumba. Kafika juu ya mtego. Mtego namna hii pap. Mtego kamnasa yeye. Jamaa amesikia mtego imefyatuka. Anasema, "Oh, panya imeshikwa." Sasa anaenda ili ategue, atoe hiyo imekufa, aweke nyingine. Ni usiku na giza. Ile nyoka ile mtego imeshika yeye hapa kwa kiuno hapa. Lakini kisha mbaki inadunda dunda. Kisha mbaki inadunda dunda. Jamali upokaribia namna hii, nilikuwa ile nyoka ile hatari sana, black mamba. Kana namna hii nyoka kamdunga pap. Jamaa kaugua akafa. Jamaa alikufa. Asubuhi watu wameenda. Jamaa amekufa, wameanza kupiga mayowe. Nui, ui, ui. Fika saa 4 saa 5 namna hii. Jamaa sasa watu wamechoka, tumelia sana, tuna njaa. Wakasema nini? Kichinjwe kuku. Katafuta kuku, ikachinjwa. Bado mbizi kumiminika. Kufika jioni, watu wamejaa. Hawa sasa wanatolewa na mbuzi. Mbuzi kaenda, akachukuliwa, ikachinjwa. Siku ya mazishi, halaiki kubwa kaja namna hii. Hawa sasa wanatolewa na nani? Ng'ombe kaleta kwa nini? Silishiwa. Mtego iliwekwa kwa panya. Mtego aliwawa. Kuku, mbuzi, ng'ombe. Hiyo ndio yule mtego akachagwa. Alikuwa kule kwa State House. Atia baba mtego. Atia kule mambo ya handshake. Akuna mambo ya nusu mkati. Aka wapi sasa kachagwa? Aka wapi? Mjinga sana. Asanteni sana. Aya, ODM! ODM! Hiyo mvua ni baraka, msiende nyumbani. Sasa munikubalie, kwa sababu hapa tuko eneo bunge la Sabatia. Lazima haya, hapa tuko eneo bunge la Sabatia. Lazima mbunge wa hapa tukaribie. Aya aya mirembe bosi kugenge ko mkono mwiguru mirembe. Baba wetu Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM ambaye pia ni incoming AU chair, pamoja na mgeni wetu rasmi bwana Godfrey Osozi akiongozwa na gavana wetu wa Vihiga. Mimi yangu ni machache siku ya leo. Yangu ni kuwatambulisha viongozi ambao wametoka ndani ya Vihiga ambao wamekuja kuhudhuria sherehe hii. Leo hii tuko na mbunge wa kutoka Luanda bwana Dick Mahungu pamoja na mbunge wa Hamisi bwana Gimose. Tafadhali dakika moja. Gimose.
Jambo. Yeah. Basi baba ambaye ni kiongozi wetu wa ODM, gavana wote walio hapa na wenyeji wote, na Msese Mwezi Mrembe. Mrembe! Power! Power! Nichukue nafasi baba kusema asante sana. Na karibu katika kaunti yetu ya Vihiga. Mimi ndio mjumbe kule Luanda. Na uenda niseme tu neno moja kwamba sisi wenyeji wa Luanda tunashukuru sana kwa kuona ni vema kijana wetu, senator wetu Godfrey Ososi awe